tuketi wale walio na viti. Askofu wetu na kanisa, gavana wetu Patrick Ole Ntutu, mjumbe rafiki yangu wa hapa Gabriel Tongoyo ambaye ndio chairman wetu wa kamati ya usalama na utawala, waheshimiwa wa bunge, maofisa wa vitengo mbalimbali katika serikali yetu tukufu, walimu, wanafunzi, watu wa hapa Kishemaruk, Endaso Babogi, Messi Yesu, asanteni sana. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa katika hii hafla ya maana sana hapa Masaini. Mambo ya masomo ni ya maana sana katika jamii ya Maa, kwa sababu hapo mbeleni tumewachwa nyuma, tumekuwa na zile utamaduni zetu ambaye zimeumiza sisi kiasi, hasa mtoto wa kike, the girl child. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu na ndugu wangu mdogo Gabriel Otongo, ambaye rais na mimi tunafanya na yeye kazi kwa karibu sana, akiwa chairman wetu wa kamati ya usalama na utawala katika serikali yetu tukufu. Na aliponiambia nifike hapa akanieleza, nikatamani sana kufika hapa. Mheshimiwa Tongoyo, nataka nikuambie pongezi ndugu yangu, congratulations, umeipata sawa sawa. Wewe umekanyanga laini pahali natakikana. Hii mpango wa masomo wa hii shule ya upili na hii ya primary school umeweka zaidi ya milioni 30 hapa, ni kazi ambayo inaonekana ambayo tumefungua. Tunakuambia asante sana sana. Hii program umeleta ya SEP ya mobile laboratory, 38 of them, ni jambo la kufurahisha sana, kwa sababu bei gharama ya kujenga laboratory iko juu sana, na kwa hivyo inaweza chukua muda mrefu ndio kila shule ipate laboratory. Lakini wewe kwa ujasiri wako na uongozi bora umefanya mpangilio wa maana. Hata mimi nikiwa mbunge pale Madera sikufika hapo, mimi mwenyewe nimevutiwa sana. Hata wale wabunge nimekuja na hao wamesoma, na wakirudi kwao wamesema wataiga hiyo mfano wako. Kwa hivyo Mheshimiwa Tongoyo, kwa uongozi wako kwa masomo, nataka nikutolee kofia na nikupongeze, na nikuambie hao watu ya Narok West walipopigia wewe kura kwa mara ya pili hawakufanya makosa, walipiga kura pahali natakikana. Kwa hivyo hata nyinyi watu ya Narok West, kwa kumrudisha huyu ndugu yangu rafiki yangu Gabriel Tongo, nataka pia niseme asante, kwa sababu huyu Tongo mlimlete pale bunge mara ya pili. Rais wetu William Ruto na mimi tumemulika wale watu tunaweza tegemea pale katika bunge la kitaifa, na tumepiga darubini na tumeangalia, tukaona usalama wa Kenya, utawala ambaye ndio serikali kamili, yule kiongozi ambaye tunaweza muamini na kumtegemea atuongozee mambo ya usalama na utawala katika bunge la kitaifa, ni huyu Gabriel Tongoyo mtoto wenu. Na kwa hivyo nimefika hapa kuungana na yeye na kumwambia amefanya vizuri. Na mimi ningetaka nichukue nafasi hii kuuliza viongozi wote waige huu mfano wa Gabriel Tongoyo. Tuweke rasilimali, tuweke pesa kwa mambo ya masomo. Hasa ningetaka kuomba nyinyi jamii ya Maa, hawa wasichana wetu tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule,
tusomeshe hao wasichana wakuje kutegemea, kujitegemea hapo mbele, wasaidie wazazi wao, wakuje kusaidia jamii ya Maa na wakuje kusaidia taifa la Jamhuri la Kenya. Na nyinyi mko na mfano mzuri sana jamii ya Maa. Mtoto wenu msichana mdogo Soipan Tuya alisoma hapa Masaini, akasoma primary school, wazazi wake wakamsomesha, akatia bidii, akapita, akaenda secondary school, akaweka bidii, wazazi wakaweka pesa wakamsomesha, akaenda katika chuo kikuu university, akahitimu kama wakili, akakuja hapa akachaguliwa mara mbili na rais, akaangalia ujasiri wake na uongozi wake, akamteua kama waziri wake wa kwanza wa kike kutoka jamii la Maa. Na huyu Soipan Tuya ni mfano mzuri kwa wasichana wetu hapa kwa Maa. Mwezi uliopita ametutia sisi heshima kama Jamhuri la Kenya. Huyu msichana wenu ambaye alisoma hapa amekuja kuwa waziri, ameandaa kongamano la Kiafrika likafana sana, rais wetu na sisi wote tukaheshimika katika dunia nzima kwa sababu ya kazi yake. Kwa hivyo ningetaka kuuliza nyinyi muweke bidii kwa mambo ya masomo, na hasa huyu mtoto wa kike tumuangalie, na county commissioner na machifu wako mkuu waangalifu, muhakikishe ya kwamba wasichana wetu wote wameenda shule kusoma, na mkuu waangalifu, kwa sababu hiyo ndio kujenga jamii na ndio kujenga taifa. Na kwa hivyo vile tumekuja sasa Tongo, yo sisi nikuja kukusaidia kwa sababu na wewe umeweka bidii. Kwa hivyo serikali kuu, kwa sababu ya ile bidii umeweka, tutakusaidia na laboratory na shilingi milioni 10. Na kwa hivyo leo nimekuja na shilingi milioni 5, muanze kutumia, ikikaribia kuisha nilete ingine 5. Mungetaka nirudi hapa tena? Alafu hiyo tufanye. Number 2, kwa sababu ni muhimu, hii shule yetu ya Kishemorok Boys Secondary School na hii primary, serikali yetu kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 10 tutachimba borehole ya hizi shule mbili, na hiyo borehole pia itumike kupatia majirani wote maji katika sehemu hii, kwa sababu sisi tumefika hapa na tukifika hapa lazima tulete maendeleo. Na sisi tuko hapa katika siara maendeleo, siasa imekwisha, si ndio? Kwa hivyo borehole tutachimba na itakuwa namna hiyo. Mimi ningetaka pia nimpongeze huyu rafiki yangu Patrick Olentutu, governor wetu, kwa sababu tangu achaguliwe, na niseme shukurani kwa watu ya Narok kutuchagulia governor kwa chama chetu cha UDA, kwa sababu yeye sasa ni wetu na anatusikiza, na hawezi bishana na mimi, hawezi bishana na rais. Na ndio vile Tongo ameomba hata county ichangie. Nimemwambia huyu governor Olentutu na yeye aweke shilingi milioni 10 kwa hii primary school. Nigieni ya makofi. Si governor kumakubaliana? 10 million kwa governor. Kwa sababu mkichagua governor wa chama ya serikali, anafanya kazi na serikali? Si iko sawa sawa? Sasa huyu governor na Tongo ni watu yangu, ni watu ya rais, na mimi nataka wapendane kwa kuwa marafiki. Si wapendane? Sasa umeona wakipendana ile maneno imekuja hapa leo. Governor amelete 10, mimi nimelete 10, Tongo ya moeka sate, milioni ya 50 inatembea hapa. Kwa sababu ya umoja, sisi tunataka viongozi wote washikane, hasa wale wako katika chama chetu cha UDA. Wiki mbili iliyopita nimeanza kumsaidia rais kuunganisha zile areas zinaunga yeye mkono, kwa sababu tunasema kabla tuungane na wengine kwanza tuungane sisi kindani. Tumeanza kuunganisha pale Mlima Kenya, tumeanza kuunganisha pale Rift Valley, hapa Narok. Nataka governor Ole Tongo na wale wabunge wetu wote, na juzi hata mama MP wa Narok North amekuja, tushikanishe kwanza dani yetu ya serikali tuunganishe. Alafu tukimaliza ile wa Masai kidogo kidogo walikuwa wamepotea, ameenda Azimio tu. Kazi yetu sasa ndio hii sana.
kwa sababu hao wa Masai walikuwa wamedanganywa na hii watu ya ODM ya kwamba ati Rais William Ruto akichaguliwa ati tutachukua ile msitu ya Mau. Sasa hiyo uongo yote tumemalizana naye. Tumechukua mtoto wenu Soipana Letuya tumemweka asimamie msitu. Sasa hiyo hiyo Mau ikipotea itapotea kwa mkono ya Soipana. Sisi na rais tumenawa mkono. Sasa ile siasa walikuwa wanaleta hapa bofu ya kumchafua rais na kumwekelea uongo ati ya kwamba ataingilia Mau ya mama ya Mau Forest. Hiyo siasa yote imeisha. Sasa wewe governor, na nimeshukuru sana, mimi sijasikia kelele kwa county assembly ya Narok. Nataka governor na MCA nimwambie pongezi, muweke amani. Governor na MCA wafanye kazi pamoja ndio Narok yetu iweze kufaidika. Again ningetaka hao wabunge wetu wote na governor na women rep mushikane. Senator akitaka kujiunga na sisi huko mbele ni sawa, kama hataki pia ni sawa, there is no problem. Tuungane, muunganishe hii Narok iongee na sauti moja. Zile kula kidogo kidogo ilikuwa imetoka nje ya rais, rais ni mtu ya hapa. Tuunganishe Narok, tuunganishe Narok iongee sauti moja ndio tuweze kupata maendeleo. Pia Ole Tongoyo amelia mambo ya hii walimu tano ambaye wameumiza wazazi hapa, si ndio? Na vile nimefika hapa pia hiyo wazazi nitaondolea nyinyi hiyo msingo. Kwa hiyo tukiendelea mbele, naye huyu chairman wetu huyu mtu mrefu kutoka Webuye amesema vile tumeungana, ameona vile tumeleta maendeleo hapa, na yeye kwa timu zetu tatu hapa ataleta mpira sita vijana waendelee kucheza. Kwa hivyo mimi niseme tumeshukuru sana. Na kwa hii strategic plan Ole Tongo, that is the way to go. Unajua wanazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Wewe umepanga 5 years na umepanga mzuri. And I'm very happy kuja hapa kuzindua hiyo strategic plan. Wewe endelea na ufanye kazi vile unafanya. Na pia niambie watu ya Narok West, huyu kijana Ole Tongo anasaidia mimi na rais sana pale katika chairman wa kamati ya usalama na utawala, na tunashukuru. Kwa hivyo ningetaka pia saidie ni muombe ruhusa. Msipomuona mimi na rais tumemtuma ngambo, tumemtuma Mombasa, tumemtuma huko pahali watu wanapigana huko West Pokot, huko pande ya Tiati, aende angalie atusaidie. Kwa hivyo ningetaka saa ingine ukiona rais na mimi tumempea kazi mingi, msukume sana, msisukume sana. Lakini pia Ole Tongo, ukimaliza kazi yetu na rais unarudi hapa nyumbani kufanya kazi. Si hivyo namna hiyo? Si hata Yesu alianza kwa Jerusalem? Na pia bishop, ningetaka kuomba msamaha, kulitokea shida ungekuwa pale utuombee tufungue hili jengo. Naomba msamaha, watu wetu ya protocol walituangusha kidogo, tutarekebisha, utusamehe. Kanisa ni ya maana sana, kanisa ni ya maana sana. Na mimi kwa hivyo hii Narok nitatembea, hii Narok nitakuwa hapa, lazima nisaidie rais kuunganisha hii Narok, si ndio? Nataka hii azimio ilikuwa hapa yote kidogo, yote tusukume. Ikifika 2027 wakuya hakuna pahali, hawana nafasi. Na ndio mimi nataka Ole Ntutu, Ole Tongoyo, Tonkei, wajumbe wetu, MCS, wote wafanya kazi pamoja. And governor, I want to encourage you. Hiyo pesa umepatia MCS 100 million per ward. That is the way to go. Ndio hii Narok yetu ipate maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Kwa hivyo siku ya Jumapili nitarudi hapa Narok. Nitakuwa pande ile ya Kilgoris, tuko na makanisa 21, tutakuja kuchanga. Kwa hivyo katika ile area mimi nasaidia rais kuunganisha, nimechukua hii Narok. Mnataka nichukue? Nikuwe nikija hapa? Sasa tangu tuchaguliwe nimefika hapa mara 7. Na bado nitakuja. Nitakuja hapa. Kwanza kama mmetengenezea nyama ili mnatengenezaga, sitachelewa.
nitakuwa nikifika hapa. Na hii Narok tutaiunda vizuri na hao viongozi. Na mimi nataka viongozi wetu wote wakiongozwa na governor, MPs washikane, tuongee lugha moja. Lakini wewe sasa, Ole Sankok, tangu tukutume Arusha naona umeharibika kidogo. Sasa wewe uko ndani ya serikali, unasema utaongoza maandamano. Sasa maandamano dhidi ya nani na wewe iko ndani ya serikali? Si huyu Ole Sankok ni serikali. Sasa anasema hata yeye anaweza kuongoza maandamano. Sasa ataongoza maandamano dhidi ya nani? Kama iko maneno Ole Sankok kuja tuongee kinyumbani, hiyo ni maneno ya nyumbani. Hatuwezi enda hiyo barabara. Wewe ni part and parcel of government. So tutaendelea hii maneno yote kuangalia polepole. Huyu Sankok tulimtuma yeye Arusha akae huko miaka 5. Lakini usikae huko sana Ole Sankok. Ukikaa hii miaka 5 ukuje ujipangapange na hii watu ya Narok. Si mungetaka pia arudi? Lakini uangalie ile Wamasai wako huko Tanzania. Utuchungie hawa, uongee na hao, ukae na hawa, utafute uhusiano mzuri. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana, na mimi nimefurahia, na nitarudi siku ya Jumapili tukuje tuchangie kanisa. Mimi nasema pongezi kwa mjumbe, nasema pongezi kwa walimu, nasema pongezi kwa kila mtu. Wale vijana walicheza hapa wa boys wametuumiza sana hapa kwa nyimbo hapa, wameturukisha hapa na gavana. Lakini sasa hawa vijana, vile nimekuja, nitaangalia kwa hii vijana hii shule, nitawasha 1200 mtafutie mkate na soda na nini na nini, kwa sababu ni muhimu. Na wale pia ya primary school, na hiyo primary nimefurahi sana, nimepata habari kutoka mkuu wa elimu, ndio ina perform vizuri sana katika county hii, na ni shule kubwa. Kwa hivyo pia hiyo shule ya primary nitawacha shilingi 1300 ya kuangalia mambo hiyo watoto wetu, ndio waweze kukaa na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo mimi nimefurahia sana. Mmepokea salamu ya rais wetu William Ruto? Nimusalimie. Mimi amenituma na salamu, ameniambia hapa ni nyumbani. Yeye ako pande ya Nakuru, kesho ataenda pande ya Turkana katika harakati za kuunganisha Kenya na kuhakikisha kwamba tumepata maendeleo katika pembe zote za Jamhuri ya Kenya. Aya, sasa hii governor na Tongo sasa wameanza kufanya kazi pamoja. Ananiambia governor, kwa hiyo nimetoa, ataongeza 1100 na Tongo ataongeza 1100. Sasa unaona viongozi wakikaa pamoja matunda inazaa. Ile siku nyingine nilikuja pale kwa Saipon, watu walikuwa nakula mori. Na vijana kuinua miti juu, namna hii. Kwa hivyo sisi tunataka uhusiano ya viongozi. Tunataka kuunganisha hasa zile sehemu zinaunga rais wetu mkono. Tuongee lugha moja, ndio alafu tuungane na Wakenya wengine wote tuweze kusonga safari moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni. Asante. Mara ya pili hawakufanya